Upendo FM, Mwanga wa Jamii. Ni miaka 10 sasa Upendo FM imekuwa hewani, ikikuburudisha, ikikuelimisha, na hata kukupeperushia matangazo, hafla ya kanisa, mikutano, misa na mengine mengi. Kwa ajili hii, tunasema asante sana kwako mshikadau, shabiki, na wewe binafsi. Tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka huu, Upendo FM itakuwa na misa ya kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa kituo hiki. Misa hii itaongozwa na askofu wa jimbo katoliki la Eldoret Dominic Mengich, katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Kathedrali, kuanzia saa 4 asubuhi. Tunakualika kwa unyenyekevu kushiriki nasi kwenye misa hii ili kusherehekea kwa pamoja na kuinua kituo hiki kwa ununuzi wa vifaa kadhaa. Unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill namba 196738 au tutembelee katika ofisi yetu iliyoko kwenye kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Kathedrali. Upendo FM, mwanga wa jamii.